Changanua mtindo katika dondoo lifuatalo. Maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo. Kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama. Ni mwele hakika. Laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Umepata? Ukurasa? Sabini. Soma sehemu hiyo mpaka mahali kuna buriani. Mzeni maskini mke wangu mpaka sehemu kuna buriani. Buriani. Umesema ni ukurasa? Sabini. Someni. Maskini mke wangu. Kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo. Kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama. Ni mwele hakika. Laiti ningejua. Jana ningeishi tofauti. Silesi zote za maisha tungezila zilizokuja kwa furaha. Siku hazipo kwenye. Wala jana itarudi. Sasa jamii imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kwa bahati nzuri pato tu, ninaweza kuiwekea dunia tabasamu iwe silesi kwa wazazi, vijana na kila mwenye nia njema. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kufuata mpya. Maisha mapya. Pombe. Kama anaisemea pombe. Mnichezesha kama mwanasiasa. Kwa muda mrefu. Mnyima fursa kuelewa familia yangu. Hapana. Siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo, kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Anapunga mkono. Mtindo. Nida. Maskini mke wangu. Maskini mke wangu. Si nikwambia kuna kusahau ile alama hisi. Kuna nida nyingine gani? Pombe. Ehe. Nyingine? Hapana. Kuna ya mwisho. Kumbe ilikuwa kweli. Umeona? Mtindo? Tashisi. Kumbe ugonjwa hukumsaza. Tashisi pale ni nyingi. Kwanza kuna siniwishi ama waishaji. Kufika vitu visivyokuwa na uhai sifa. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuwa kwa furaha. Ugonjwa umemla tumesema bila ya huruma. Kauli yake ninaiona imesimama. Na pia pombe kumchezesha yona kama mwanaserere. Sina mchezesha imepewa kufanya kama binadamu. Kisha kuna utohozi. Silesi ni slice. Tashbiha, umeiona? Iko wapi? Umenichezesha kama mwana susere. Na jana kusombwa, soma. Jana kusombwa. Esta ujaona, jana kusombwa, iko wapi? Na wakati mfano wa mafuriko. Msimu wa masika. Yani imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusomba. Na wakati mfano wa kulipa msimu wa masika. Mfano wa. Kwa hivyo ni tashbiha. Ritifa. Ni pale unazungumza na kitu ambacho hakina uhai. Si nilikwambia hivyo? Kwa hivyo ameiambia pombe nini? Kwa heri pombe. Nazungumza na pombe. Na pia anaiambia buriani. Kwa hivyo inaitwa ritifa. Kuna uzungumzi nafsia hapa. Kumbuka haya ni mawazo ya yuni. Sindio? Yote ni uzungumzi nafsia. Pia kuna mbinu rejeshi. Unaiona?
Awali niliona kama mchezo. Kumbe ilikuwa kweli. Kwa hivyo ameturudisha nyuma. Mbinu rejeshe au kisigere nyuma. Pia kuna taswira. Ndio nione kama mnakumbuka mambo ya taswira. Unaona taswira ipi hapo? Taswira. Kauli yake ni mwani nasima. Vizuri sana. Kauli yake nione imesimama. Kuna taswira nyingine. Jana kusombwa na wakati. Mfano wa mafuriko msimu wa masika. Bado ni taswira. Uni. Ninaweza kuiacha dunia tabasamu. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu. Hii ni taswira? Tabasamu. Si unaona? Taswira. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu. Sinioni. Pombe, umenichezesha kama mwanaserere kwa muda mrefu. Umenichezesha pia nioni. Pia kuna nahau pale, kata shauri. Umeiona? Kata shauri. Swali la ba. Tambua toni inayobainika katika dondoo hili. Toni hiyo ni toni gani? Toni ambayo inatolewa na Yona. Vizuri sana. Alafu utasema sentensi gani? Kwa sababu lazima, ukisema ni majuto, lazima ufafanue. Siutaandika majuto ama kenya kubwa. Siutaandika majuto. Alafu utapigia mstari kifupi. Kisha uandike majuto yamebainika wapi haswa. Ndiyo yote ni majuto, lakini majuto yanaonekana wazi sehemu gani. Lazima uelezi kwa sababu itakuwa alama mbili. Yona anajutia mwenendo wake wa awali. Laiti ningelijua. Unasema laiti ningelijua. Jana ningeishi tofauti. Laiti anajuta. Pia kuna huzuni. Unaweza kusema kuna toni ya huzuni. Maskini mke wangu. Ugonjwa kumsaza mwaka. Umemla bila huruma. Sehemu yote pale unaweza kutoa baada ya kuonyesha kuwa kuna huzuni. Swali la cha. Msemaji wa maneno haya ana umuhimu gani katika ujenzi wa tamthilia hii? Eleza kwa hoja tatu. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya lazima ung'amue ni nani nani? Yona. Yona. Kwa hivyo ana umuhimu gani? Tujaribu. Ama tunao kuonyesha magari ya pombe. Yes, vizuri sana. Au ulevi. Sasa nilikwambia ukisema hivyo lazima udondoe mfano. Bila mfano utapewa. Utapewa. Kwa hivyo anaonyesha athari za pombe. Hakumuelewa Sara. Samani, anaonyesha athari za pombe. Hakuweza kumuelewa Sara. Baada ya kupigwa kalamu, alikuwa na kila wakati analewa pombe na anaenda kumpiga nani? Sara. Nao pia alipigwa kalamu. Zote hizo ni mifano tofauti hiyo. Unaweza sema alipigwa kalamu kwa sababu ya ulevi, si ni athari? Pia alimpiga mkewe. Hakumuelewa mkiwizo ni tofauti. Unasema tu mmoja wapo. Naam. Unasema anaonyesha utamaduni wa jamii. Anaenda kukutana na wazee wenzake. Kula mazao ya kwanza kama wazee walivyofanya. Naam. Walikuwa wamekaribishwa kwa nani? Kwa Beni. Kwa Beni. Kwa Luka. Luka si Beni, Luka. Pili kuna anachimuza, yani anaonyesha ile maudhui ya elimu. Anaonyesha elimu kama chombo cha ajira kwa sababu alikuwa na elimu, anakuwa nini? Mwalimu. Aliwafunza wanafunzi. Na pia tunaona maudhui ya uwajibikaji. Alifika shuleni mapema, alifika shuleni mapema. Hata uwajibikaji mwingine tunaona ambao alikuwa uwajibikaji, aliwajibika kazi yake kwa kufika shuleni mapema, kufunza vyema na wanafunzi wake wanafuzu. Hata wakati mwingine tunaona anasaisha kazi za wanafunzi hadi anaenda nazo nyumbani. Na anapewa tunzo.
Ndoa pia inaonyesha ndoa na changamoto zake. Kwa mfano, changamoto za ndoa ni kama pale anakuwa hawezi kulipa karo baada ya kufutwa kazi. Na mkewe ndiye anaolipia wanawe karo. Na pia kuna mambo ya malezi, anamsaidia mkewe kulea wanawe. Pia anajenga sara kama mvumilivu. Alivumilia kile kipindi kigumu cha ulevi na hata alipopigwa kalamu. Pia mhusika huyu anawatambulisha wahusika wengine, kwa mfano Luka, Beni. Pia anaangazia athari za tamaduni zilizopitwa na wakati, kwa mfano wanajamii kumtaka awe mke mwingine ili amzalie mrithi atakayeendeleza ukoo wake. Kabisa. Zote hizo. Hoja tu unakumbuka uiandike pale. Pia anadhihirisha maana ya methali, moyo huwa mwema. Anaasi ulevi, anaomba msamaha na kubadili mienendo yake. Mimi amesema hivyo.